Nilikuamini kwa moyo usio na kinga, nikakuona malaika, kumbe pepo wa ndani. Ulinikumbatia kwa mikono ya ada, ukaniua. Vipi mke wangu? Mbona umetoka ndani afu umekuja ukajitenga kiasi hiki? Tatizo nini? Hapana kipenzi, sema tu. Nimekaa ndani nikaona nimeboeka sana, nikaona tu acha nitoke nje kidogo nipunge upepo, si unaelewa? Ni hivyo tu. Vipi? Kwani ulikuwa umenimisi? Ni kweli mke wangu, lazima kukumisi kwa sababu muda mwingi nipo kazini, kwa hiyo ninapokuwa nyumbani natamani kuwa nawe karibu. Sawa, lakini pole kwa hilo. Asante. Ila mke wangu, mbona kama hili jambo linakutatiza sana? Ni kweli mume wangu, lakini tambua furaha yangu mimi ni kuwa mama. Niitwe mama kama mama wengine. Hivi ninapokuwa natembea mtaani, miaka yote hiyo mwanamke hana hata mimba ya usingizio. Furaha yangu inatoka wapi sasa? Eti unadhani nitafurahi vipi? Uwanja mkubwa hivi, nyumba kubwa hivi, hakuna hata kelele za mtoto. Lazima nijisikie vibaya mume wangu. Kwa kweli siko vizuri, kiufupi sijisikii vizuri. Naumia sana. Ni sawa mke wangu. Najua unapitia wakati mgumu sana. Ila siku zote kwenye maisha wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wenda kwa sasa sio wakati wako wa kubeba mimba. Kuwa na subira tu. Ni sawa. Lakini nimesubiri sana. Nimefikia sehemu sasa nimeanza kukata tamaa. Sielewi cha kufanya. Sielewi pa kuanzia ni wapi. Mume wangu, kwani upendi kuitwa baba? Au upendi wewe umesimama hapa, mimi nimesimama hapa, mtoto wetu akiwa katikati? Ni kweli mke wangu, hata mimi pia natamani kuitwa baba. Ila mbali na hapo nina wazo. Unaonaje tungeenda nani kituo cha afya? Wenda tunaweza tukapata njia ya kutatua matatizo yetu. Ila kweli mawazo yako yanafanana na ya kwangu kabisa. Hata mimi nilikuwepo nalifikiria hilo. Itakuwa vizuri kwa sababu ili tuweze kutambua tatizo ni nini haswa. Nitafurahi sana mume wangu. Unajua nini mke wangu? Kuna msemo wa wahenga unasema kwamba mchuzi wa mbwa unanyweka ukiwa wa moto. Mimi nahisi kama kesho ni wakati sahihi. Tungeongozana wote tukaenda. Safari tuloianzisha pamoja ya mimi na wewe imebaki kuwa historia. Maana natamani siku zirudi nyuma nielekebishe makosa, lakini haiwezekani. Umeenda mazima, kukuona haijulikani. Maana makosa niliyokutenda najutia daima, najutia daima.
Nimebaki mpweke, minaugulia na nafsi yangu. Siamini kama kweli umeondoka kwenye macho yangu. Najitahidi kurejesha furaha ya moyo wangu, lakini imeshindikana. Siamini, siamini kama umeenda. Siamini. Shem. Ndio. Na kuona unafanya usafi. Ndio. Mbona kama hivyo? Kuna tatizo? Hapana shemeji yangu, nipo sawa tu. Okay. Kama kuna tatizo, mimi nipo huku. Sawa. Haya. Nilikuamini kwa moyo usio na kinga, nikakuona malaika, kumbe pepo wa ndani. Ulinikumbatia kwa mikono ya ada, ukaniua taratibu bila tone la damu. Alex. Naam kaka. Vipi, na kuona unajiandaa? Unataka kutoka? Hapana. Nipo tu kakaangu. Ni jambo zuri kama upo. Maana nilikuwa na maongezi na wewe. Kwani kuna tatizo kaka? Mdogo wangu. Ni kweli kuna jambo fulani aliko sawa hapa nyumbani. Baina yangu mimi na shemeji yako. Nadhani mpaka sasa hivi hapa tuna muda mrefu sana tupo kwenye ndoa na shemeji yako. Ila mpaka sasa hatuna mtoto. Kuhusu hilo swala linaniumiza kiakili. Sio mimi tu, hata shemeji yako. Bila shaka hata wewe ni mtu mzima. Unamuona kwa sasa hali yake, yani jinsi ilivyo. Kweli. Hata mimi nimempita Shema akiwa anafanya usafi pale. Sijamuelewa kabisa. Anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Kaka Frenki, wewe ulikuwa unafikiria nini? Kiukweli kutokana na hii hali inayoendelea humu ndani, nimejaribu kuzungumza naye. Ila kwangu mimi nimeona tu nichukue maamuzi, tuondoke naye, nimpeleke na kituo cha afya, tukapime afya zetu. Huenda kuna tatizo ambalo linatusumbua, wanaweza wakalisolve. Ni jambo jema sana kakaangu. Mimi nakuachia mwenyewe. Ila majibu yatakapokuwa safi, utanijulisha pia. Okay. Mimi naenda zangu sasa kaka. Okay poa, nikutakie tu wakati mwema. Okay poa. Jiraumu kwa kila ishara niliyopuuza, kwa kupenda kupita kiasi bila kuuliza. Tumaini likanyonywa na kumbukumbu, ndoto zikazikwa kabla ya kupumua. Moyo umechoka
kuomba rehema, machozi yakauka, giza likatawala. Pole kwa kusubirisha muda mrefu. Usijali. Mr. Frank na Mrs. Frank, poleni sana kwa majibu nitakayoenda kuwapatia. Vipimo vyangu vinaonyesha kuna changamoto kidogo upande wako Mrs. Frank. Changamoto niliyogundua hapa Mrs. Frank, una tatizo kubwa sana kwenye uzazi wako. Hivyo basi inapelekea wewe kutopata ujauzito maisha yako yote. Pole sana. Na kwako Mr. Frank, vipimo vinavyoonyesha wewe uko sawa, huna tatizo lolote basi yake ya uzazi. Poleni sana. Na ningependa tu kuwashauri Mr. Frank, huyu ni mke wako, mpende sana afya yako. Hili tatizo isiwe ndo chanzo cha kuleta mgogoro kwenye ndoa yako ama kwenye ndoa yenu. Mjali mke wako kama ulivyomjali mwanzo. Yeye mwenyewe hajapenda kuwa hivyo. Ni mipango ya Mungu tu inatokea. Hivyo basi, kama mlivyokula kiapo siku yenu ya ndoa, mtapendana, kuna shida na Mr. Frank, na si sana. Simwache mke wako, usimuone kwa kama yeye hafai. Mpende kama mlivyokula kiapo, mtakuwa wote kwenye shida na sisi tunaelewana. Samahani daktari, umeongea mengi nimekuelewa. Ila paka hapa nilikuwa na swali. Na maana nataka kumaanisha kwamba mke wangu hamna hata njia yoyote ile ambayo unaweza ukaitumia labda kama daktari kumsaidia. Niko tayari kutoa kitu chochote kile ambacho utahitaji. Nitakupa. Mr. Frank, kwanza nitangulize pole. Mimi ni daktari tu, na taaluma yangu imeishia hapo. Mambo ya uzazi na vitu vingine ni Mungu mwenyewe. Kwa vipimo hapa vilivyoonyesha, haiwezekani kabisa. Samahani daktari, kama unavyofahamu mimi pia ni mwanamke. Natamani unielekeze basi njia yoyote niweze kuitwa mama. Vipi leo hii naishi na mume wangu, tuna maisha mazuri, lakini sina mtoto. Saidie. Samahani daktari, kama nitakuwa msumbufu. Na maana nataka kumaanisha kwamba imeshindikana hapa tu au na sehemu zingine. Mr. Frank, kisayansi naona uwezo wetu umeshia hapa. Ila mimi cha kuwasihi na kuwaomba, zingatieni maombi. Sikia mke wangu, kiukweli mimi sijakubaliana kabisa na majibu ya daktari. Wenda amechanganya tu vipimo, ametupa vipimo ambavyo havikuwa vya kwetu kabisa.
ila mke wangu, mimi kuna kitu nawaza, tungejaribu njia nyingine, wenda tunaweza tukapata msaada. Lakini mume wangu, ni kipi nilichomkosea Mwenyezi Mungu eti? Mwenyezi Mungu ametupatia kila kitu, lakini pigo moja tu, kutokupata mtoto. Ni kipi nilichokosea eti? Niambie basi. Najisikia vibaya. Hapana, siwezi kuishi bila mtoto mimi. Siwezi. Siwezi mume wangu. Nisaidie. Nisaidie tafadhali. Mungu, ni wapi nilipokosea eti? Mke wangu, unapolaumu hivi utakuwa kama unamkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa tunachotakiwa sasa hivi kukaa na kufikiria ili swala tunalisolve kwa njia ipi. Nakupenda sana mke wangu. Najua unafikiria maswali mengi sana kichwani mwako. Unafikiria ndoa yako na kizazi chako pia. Ila tu nikutoe hofu, nitabaki na wewe kwa hali na mali. Hata kama hili jambo litashindikana, sitokuacha kamwe. Nakupenda sana mke wangu. Safari tuloianzisha pamoja, usilie mke wangu, ya mimi na wewe imebaki kuwa historia. Maana natamani siku zirudi nyuma, nielekebishe makosa, lakini haiwezekani. Umeenda mazima, kukuona haijulikani. Maana makosa niliyokutenda najutia daima, najutia daima. Nimebaki mpweke, mimi naugulia na nafsi yangu. Siamini kama kweli umeondoka kwenye macho yangu. Najitahidi kurejesha furaha ya moyo wangu, lakini imeshindikana. Siamini kama umeenda.